بسم الله الرحمن الرحيم. خطبة اليوم بعنوان رمضان شهر العتق من النار. رمضان نمويز واكو يبوش وانا موتو وطبيتو يجو ما كتوك وزارة واكفو يا مصري نمي مني بروفيسا ايمال الأعصى شوكي كوش الأزهر سفزات جيما نزاك من زمونكم تكوفو مولا وبيوم ببيوتا انا يسيما كتابو شاك كتكتيفو. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إني ملي أميني إما عندكي وصوم كما وليبي عندكي وليكوا قبل إينو إلى مباتكم تشامون زمونغو ننين شهودية كوا هكونا مونغو من جيني أو بوديواي كو حكي سيبكوم نزمونغو تكوفو بكياكي هانم شريكا واكا ننين شهودية كوا بوانويتو نمتمويتو محمد نيم جانم جون بواكي أنا سيما صلى الله عليه وسلم امتي يوتا تاكاي وفونغا مويزم تكوفو رمضاني كو إيماني داكوا كم تجميا منزمون كم تكوفو بس أتسمي هيوا مزامبيا كي أليو يفانيا إيوا مولويتو امساليينا امباريكية يينا جمزاكي نما صحابة واكي ووتا نموينيكو أفواتك وويما مباكا سيكو يمليبو. أما بعد نبادا يا تنجريز هو حقيقة منزو مونغو متكوفو أمي أوبا موزي هو متكوفو ورمضاني وليو باريكيو الصفة معلوم يتونو أم بازو هزي باتيكاني كتيكا ميزي منجينا نمينغوني موازو ني كوا كواك منزو وأونغوفو أم باون دانياكي فيلي ترمشو وفيتابو في منزو مونغو متكوفو أم بابو أنا سيما منزو مونغو متكوفو. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ومزو رمضان أمباو إمترمش وهم قرآني كوني أونغوفو وواتو نهوجز لزوازي زا أونغوفو نا أوبامبانوزي نانا سيمم تومي ويتو صلى الله عليه وسلم فيتابو فيا إبراهيم بفيلترم شو أن دنيا أسيك وكوانزا وميزهو متكوف ورمضان نتوراتي نايو إلترم شو أسيكو سيتا زا ميزهو متكوف ورمضان نإنجيلي بيا إكترم شو أن دنيا سيكو يا كومي نتاتو زا ميزهو متكوف ورمضان نزابوري إكترم شو أن دنيا سيكو كومي نانا زا رمضان نايو قرآن تكوف إلترم شو أن دنيا سيكو إشرين أن زا ميزهو متكوف ورمضان kwa maana vitabu vyote vitakatifu viliteremshwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Na miongoni mwa tunu hizo ni kwamba huu ni mwezi wa dua na maombi. Kwani dua na maombi ni katika mambo makubwa ya utiifu kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na kwa ajili ya njia mbalimbali za kujikurubisha kwake ambazo mja huzitumia. Na mzingativu yoyote wa kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu atakuta kwamba aya ya dua imekuja katikati ya aya za saumu ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu bismillahir rahmanir rahim wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falastajibu li wa liu'minu bi la'allahum yarshudun. Na waja wangu watakapo kuuliza habari zangu waambie kuwa mimi nipo karibu naitikia maombi ya waombaji anaponiomba basi na waniitikie mimi na waniamini mimi ili wapate kuongoka. Na katika hayo kuna ishara ya kwamba dua ya mfungaji ina nafsi kubwa zaidi ya kupokelewa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mwenye kufunga na dua zisizo kataliwa, na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam watu watatu dua zao hazikataliwi: kiongozi mwadilifu, na mwenye kufunga bindi anapofuturu, na dua ya mtu aliyezulumiwa Mwenyezi Mungu mtukufu huinua juu ya mawingu na milango ya mbingu hufunguliwa kwa ajili ya dua hiyo. Na kisha Mwenyezi Mungu mtukufu usema na kwa utukufu wangu
نتكون الصور حتى بعد كبيتا مدة مريفو نهايين تكتك سفة هزو معلوم زمن زمم تكوفو ورمضاني نكوانبا من زمم تكوفو أمي أجالية مويزي هم تكوفو ورمضاني كواني مويزي وكواتشي وهورو نموتو ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapokuwa siku ya kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mashetani wote hufungwa pingu pamoja na majini wa ovu na milango ya moto hufungwa na hakuna mlango wowote kati ya milango yake hiyo unaofunguliwa na milango yote ya pepo hufunguliwa na hakuna mlango wowote unaofungwa na ataita mwenye kuota akisema ewe mfuataji wa heri njoo ewe mtafutaji wa shari sita hapo ulipo na ana Mwenyezi Mungu mtukufu atakawaachia kutoka motoni na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam hakika ana Mwenyezi Mungu mtukufu katika kila wakati kwa kufuturu atakawatoa motoni Na maana ya kutolewa mtoni ni kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu mtukufu atawapa neema hii ya kuachwa huru na kutolewa mtoni kamwe hawataingizwa mtoni. Kwa hivyo somo ni moja kati ya milango ya heri na ni mojawapo ya mambo yanayomkinga mja wa Mwenyezi Mungu mtukufu na azabu ya moto. Na nasema mtume sallallahu alaihi wasallam saumu ni kinga kwa maana ya kizuizi kinachozuia mja na moto. Na kutoka kwa Muaz ibn Jabal radhiallahu anhu amesema nilikuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam safarini na siku moja nikawa karibu yake na huku tunatembea na nilipomuona akiwa katika hali ya kutokuwa na jambo lolote linalomshughulikisha nikamwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu hebu niambie ni amali gani itakayoniingiza peponi na itakayonikinga na moto akasema mtume hakika umeniuliza jambo kubwa sana na hakika jambo hili ni jipesi kwa yule aliyehisishwa na Mwenyezi Mungu mtukufu na kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu na usimshirikishe na kitu chochote na ukasimamisha sala tano ukatoa zaka ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ukahiji nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu mtukufu kisha akasema Je nikujulishe milango ya heri saumu ni kinga na sadaka hufuta makosa kama vile maji yanavyozima moto Saumu pia ni moja ya waombezi ambao Mwenyezi Mungu mtukufu anaukubali ombezi wa siku ya kiyama ambapo anasema mtume sallallahu alaihi wasallam Saumu na Qur'ani ni viombezi vya mja siku ya kiyama. Saumu itasema, ewe mula wangu, mimi nimemzuia chakula na matamanio mchana kutwa, basi nijalie niwe mwombezi wake kwa izini yako. Na Qur'ani tukufu itasema, mimi nimemzuia usingizi wa usiku, basi nijalie niwe mwombezi wake. Akasema, vikajaliwa kuwa viombezi kwa maana alquran wa saum yushafaani linsan yawm alqiyama saum pia ni moja kati ya sababu za kusamehewa na ni madhambi moja kati ya njia za peponi Mwenyezi Mungu mtukufu amewaahidi waja wake wenye kufunga waumini wa kike na kiume msamaha na malipo makubwa Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu Bismillahir Rahmanir Rahim Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat
والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. حقيقة وإسلام ونؤمن وإسلام ونواك نوأمين ونؤمن وأمين ونواك نوطيف ونؤمن وطيف ونواك نواسماء كويلي ونؤمن ونواك نواصبير ونؤمن ونواك نوانينيكيف ونؤمن ونواك نواتوا صداقة ونؤمن ونواك نوانوفونغ ونؤمن ونواك نوانوجهفازي توبوزا ونؤمن ونواك نوانومزكور منيزي مونغو كوينغي ونؤمن ونواك منيزي مونغو أميواندليا مسماها نأجيرا مكوبا. نانسما متومي صلى الله عليه وسلم mtu yote atakaye ufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu atasamehewa madhambi yake yote aliyofanya. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yote atakaye sali tarawih ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, basi atasamehewa madhambi yake yote aliyofanya. Bali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku mmoja ambao atakayeruzukiwa kuhisisha kwa ibada na kwa kusoma Qur'ani tukufu na kwa kuomba dua, na akawafikishwa kumtii Mola wake mtukufu ndani ya usiku huu, basi madhambi yake yatasamehewa. Na huu ni usiku wa cheo, yani cheo usiku wa Al-Qadr. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yote atakayesali usiku wa cheo kwa imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu atasamehewa makosa yake yote aliyoyafanya. Na kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba wake, ni nani miongoni mwenu aliyeamka leo akiwa na saumu? Abu Bakr akasema mimi. Mtume akauliza, na nini miongoni mwenu aliyetembelea mgonjwa? Abu Bakr akasema mimi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani miongoni mwenu aliyeshuhudia mazishi leo? Abu Bakr akasema mimi. Mtume akasema, ni nani aliyemlisha maskini yoyote leo? Abu Bakr akasema mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hayakusanyiki mambo haya yote kwa mtu yoyote mmoja ndani ya siku moja isipokuwa mtu huyo ataingia peponi. Na alipokuja Abu Umma al-Bahili radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, niamrishi mimi nifanye jambo ambalo litaniingiza peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, shikamana na saumu, kwani saumu haina mfano wake. Hakika ya saumu ni siri baina ya mja na Mola wake, na hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kujua ukweli wa siri hii. Mwenye kufunga anaweza kuwa peke yake na hakuna anayemwona isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, na anaweza wa kuyafanya yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa saumu, lakini hayafanyi kwa kuwa atambua fika tena kwa uhakika kwamba ana Mola anayemuona katika kila jambo lake. Ni kama Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, Bismillahirrahmanirrahim, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. كواني هو أوني كوان بمن زمونغو أنا جوا فيريفيومو كتي كامبينغو نا فيريفيومو كتي كأرزي ها أو من غانو ووات وتاتو إلا يي هو ني وان واو ولا وتانو إلا يي هو ني وستة واو wala wachache kuliko hao, wala walio wengi zaidi ila yeye yu pamoja nao popote pale palipo. Kisha siku ya kiyama atawaambia walioyatenda, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Na katika mapokezi mingine, matendo yote ya mwanadamu huongezeka kila jema kwa kumi mfano wake, mpaka ongezeka la 107. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, isipokuwa saumu, hakika ya saumu ni yangu mimi, na mimi ndiye ninailipa. Kwa hiyo wanachooni wanasema inatosha kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema saumu ni yangu mimi. Na nani anasema kauli yangu hii, na ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mlezi wa viumbe vyote, na rehema na amani ziwe juu ya mtume wa mwisho katika mitume na manabii yake Mwenyezi Mungu mtukufu, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jamaa zake na masahaba wake wote, na atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu, hakika yeye, hakika ya saumu inayokuwa sababu ya kuepushwa na moto, ili inayomzuia mfungaji na kila aina ya mwenendo mbaya, husimama kati yake na maasi na kumfanikishia uchamungu, ambao ndilo lengo kuu na matunda ya saumu. Mtu atakiwa asile chochote cha haramu, na wala asiingie katika kuvunja heshima za watu, wala asimshambulie mtu yeyote kwa maneno machafu, wala asitembee na usengenjaje baina ya watu, na asiuzushi na usishuhudi uzushi wowote, na asiseme isipokuwa yanayomridhia Mwenyezi Mungu mtukufu, na asilipiza ovu kwa ovu mfano wake, bali aliondoshe kwa jambo lililokuwa zuri zaidi, akiwa amejipamba na tabia njema za wanaofunga. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, bismillahir rahmanir rahim, wa iza sami'u al-lagh wa a'radu anhu, na wanaposikia upuuzi hujitenga nao. Na anasema tena Mwenyezi Mungu, bismillahir rahmanir rahim, walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, na ambao hujiepusha na mambo ya upuuzi. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, bismillahir rahmanir rahim, idfa' billati hiya ahsan as-sayyi'a, kinga wa ovo kwa kutenda yaliyo mema zaidi. Na anasema mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, saumu ni kinga, na moja wenu anapokuwa katika siku yake ya saumu, basi asiseme maneno machafu na wala asifoke, na iwapo mtu atamtukana au akagombana naye, basi anasema hakika mimi mtu nilimfunga. Na anasema mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu sallallahu alaihi wasallam, saumu si kuacha kula na kunywa, bali saumu ni kuacha mambo ya kipuuzi na maneno machache na machafu. Na miongoni mwa sababu za kuepushwa na moto ni Muislamu kujiepusha na kumsingenia ndugu yake ambaye hayupo. Na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeyote atakayejiepusha na kumsingenia ndugu yake, basi huyo atakuwa na haki kwa Mwenyezi Mungu mtukufu amuepusha na moto. Hakika mfungaji wa kweli anayenufaika na malipo ya saumu ni yule ambaye athari ya saumu huonekana katika maneno yake na mwenendo wake, na jinsi anavyotengamana na watu. Mwenyezi Mungu mtukufu, kama ambavyo mfungaji wa kweli ni yule mwenye kuyaburukesha buruisha matendo yake na kuyafanya kwa nia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na akashughulikia kupokelewa kwake, basi na tumujalie kipenzi cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Mtume Ibrahim alayhi salam anamuomba Mola wake amkubali maombi yake akiwa anatenda kazi zuri na pora aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu mtukufu aifanye, na sio nyingine bali ni ujenzi wa Kaaba tukufu. Na katika hilo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. نكون بين إبراهيم وإسماعيل وليبو إنينيوا مسينجيا إلى نيومبا وكأومبا إيوي ململزي ويتو تتكبلية حقيقة ويوين ديم جوز مسكيزة.
نبوانويتو محمد صلى الله عليه وسلم عليكو أنا سيما كوينكو أجيلكو بكليوا متين دوينو نوينكو تليام كازو هما كتوكا كوينكو وكفانيا كازي كواني هم جمسكيا منيزو مونغو متكوفو أكسيما إنما يتقبل الله من المتقين منيزو مونغو هو بكليا واتشا مونغو إيو مولويتو تجعلي سيسي توي كتكوالي وتكاوى ويكا مبالي ناموتو نو تجعلي سيسي توي كتكوالي وينيه كوكوباليو وما أمبياو نموش ودوا يتوي الحمد لله رب العالمين.